maji tuendelee kupashana. Polisi huko Murang'a wamewashtaki baadhi ya wawakilishi wodi wa kaunti ya Murang'a ambao walizua fujo na kusababisha uharibifu wa mali katika bunge la kaunti hiyo siku ya Jumanne. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Murang'a David Mathew alisema uchunguzi umekamilika na wale waliohusika na ghasia hizo watashtakiwa. Alikashifu kisa hicho ambapo wawakilishi wadi hao waliokuwa na ghadhabu walikuwa wakitaka wenzao kuondolewa katika bodi ya utumishi wa umma, walivamia afisi ya karani na ile ya spika wa kaunti, bunge la kaunti kunradhi, na kuharibu mali ya mamilioni ya pesa. Kamanda huyo alisema wawakilishi wadi hao hawako juu ya sheria na wahusika watafunguliwa mashtaka, akisema mmoja wa maafisa wa polisi ambaye alikuwa miongoni mwa waliotuma machafuko hayo alivamiwa na kujeruhiwa. Ni kazi yetu kuhakikisha ya kwamba yeyote avunjaye sheria naweza tunafaa kuhakikisha kwamba ameshikwa na kupelekwa pale kotini. Hivi sasa tuko na ushahidi wa kutosha pale ambapo mwakilishi mmoja wa wadi aliweza kumuumiza afisa wetu wa polisi ambaye pia haikuleta picha nzuri. MCA ambaye ni mama anapiga askari ambaye ni mama, haifai hivi. Sisi tumeweza kusikiza askari ambaye pia hapo na haki yake, na statements zimeandikwa na watu kadhaa, hivi imejazwa tayari. Sasa sisi tukishamaliza faili yetu tuweze kuchukua hatua. Ningependa kuambia viongozi wa hapa walichaguliwa na wananchi kuweza kuwafanyia kazi, wasianze mambo ya vurugu, watulie, na sisi kama idara ya polisi tutahakikisha kwamba usalama uko wa kutosha.